Jimo. Jimo. Unajifanya unisikia ama ni nini? Yaani ni nini saa hii usiku? Yaani always kai hivi feel sijalala. Hatujalala, si ni umeamua usilale. Kwani shida iko wapi? Yebo amka mtoto anataka kitu tamu. Ati kitu tamu? Si kuna sukari nitakutengenezea chocolate hata machai ukunywe. Si unajua nikisema kitu tamu namaanisha lollipop. Ati lollipop? Na si lollipop yoyote, banana. Lollipop saa sita usiku. Nitatoa wapi na curfew saa sita? Seriously. Sasa mtoto anajua curfew ni nini? Mtoto anajua curfew ni nini? Ama ebu mwambie, mwambie curfew ni nini? Kababa, mwambie curfew ni nini? Hey babe, maze babe, sometimes maze pia unakuwa inconsiderate sana. Babe, wacha ni kuambie. Saindi saa ngapi? Aya, basi wacha tukae hivyo. Wacha basi mtoto akuchukie. Sivyo ndo nataka? Ujua nakusikia. Na ukicheza jemu wacha ni kuambie, uu mtoto sita mwita jina yako. Endelea kunitreat hivyo venye unanitreat. Utamwita nini? Lollipop? Vitu zingine tu yani naona tu ni common sense pia. Uwezi niambia tu hii mimba imefanya pia ni kama umefia tu. Wacha niende hiyo lollipop. Tuseme kama utaki kwa, usifanya ni nyongwa ya hapa juu ya roho yako chafu. Tulia kutoka. Fande hapa ni yoku wangu. Eh? Yes. Nikiwaambia ni bibi amenituma si ati mimi nataka kutembea huko nje. Na wapi huo bibi yako? Babe. Babe. Kwa pi lollipop yangu na kuhitisha lollipop alafu nakuja na wageni. Sasa wageni wagani si hao ni makaro wamenibamba saa hii? Mnamshika kwa nini? Anavunja sheria ya gavyo. Sasa hata nyinyi mtabishana na kababa. Yes, tumeona wasimu wengi. Sasa nakuletea hapo onge na makaro at least waniache sasa tena ushaanza kuharibu. Kwa pi lollipop? Lollipop sina, si nimeshikwa tu hapa venye nimetoka nje nikashikwa. Au kwa umenunua? Ayayayayaya. Jiga huu jamaa. Zizi duende. Ofisa lakini simu nisamee tu. Habana, habana. Tuende na imu. Simu wate tu ni baki tu. Kutali tumeshika msee simu tutu. Atangudu huko police station. Kapta ingine. Kidogo. Ekamocha. Kusema tu kweli, ni kababa sioni venye ataitikia kuja kesho kuona police station. Ndio hii breakfast yako. Ani manipatia kiselekta nikapigia huko ndani. Mtoto. Naona umefuga kizirani kwa nyumba. Hii maneno uzikupanga. Yeah. Unapangwa my friend. Sasa hii zimushige. Na mbagi na hiyo selector. Alafu sasa mnizindikisha pale kwa cliff. Upige bia moja bana niondokee bana hii ndori bana. Selector. The difference is in the taste.